Mpenzi mtazamaji, mahali ambapo ulipo ni kwenye kipindi cha Darubini ya Ujenzi. Langu jina ni Francis Wairura, na hii leo tumekuandalia mambo mazuri kabisa, mambo kemkem. Kumbuka kwamba mahali ambapo unaishi, yes, pata determine ile kazi ambayo unaenda kufanya. Kama unaishi mahali pazuri, hata ile kazi ambayo unafanya bila shaka itakuwa ni kazi nzuri kabisa. Ukiangalia nyumba kama hii, nyumba mrefu mpaka kule juu, unashangaa nyumba yenyewe ilitengenezwa namna gani. Hebu ungana na mimi, tuingie kule ndani tujue wanatengeneza vipi, na zaidi ya hayo tutapata mtaalamu ambaye ataweza kutuelekeza vizuri sana jinsi ya kutengeneza nyumba kama hii inaweza kuwa yako. Tuingie ndani. Na mtazamaji, kama vile ambavyo nilikuwa nimekueleza kwamba nimeingia huku ndani nipatane na mtaalamu aweze kutuelezea mawili matatu kuhusiana na construction, kuhusiana na ujenzi. Ni kwenye kipindi cha Darubini ya Ujenzi, na kwa sababu yuko hapa Bwana Macharia, ningependa uweze kuchukua nafasi hii umsalimie mtazamaji na umweleze hapa mahali tuko, labda niwahakikisha baadaye tuweze kuendelea kuhusiana na mambo ya ujenzi. Asante Bwana Wairua. Karibu mtazamaji. Hapa ni eneo ya Ruiru, mahali ambapo panaitwa Mwehoko. Na hii ni nyumba mpya ambayo tuna jenga, ambayo itakuwa 2 bedroom units, 50 hivi. Nyumba 50. Yes. Wow, hapo sawa kabisa. Na labda Bwana Macharia, kuna watu ambao labda wanajiuliza maswali mengi sana. Unapata kwamba mtu hajui labda plot atanunua vipi, hajui documents gani ambazo anastahili kuwa nazo. Vipi tukianzia pale chini? Niposa mtu kuweza kuanza ujenzi, unastahili kuwa na nini? Kwanza kabisa unastahili kuwa na ardhi. Nini kingine ambacho still unastahili kuwa nacho? Ndio umesema ukweli, cha kwanza ni uwe na ardhi. Lakini muhimu ya pili ni uwe na ile idea, ile wazo ya lile jambo ambalo unataka kujengewa. Na ya tatu ya muhimu, lazima hicho kipande cha ardhi kiweze kuwa chako na ni halali. Kwa sababu unapoenda kupitisha ama kuuliza ruhusa ya kujenga, kati ya yale mambo ambayo serikali itataka kujua ni kile kipande cha ardhi unarithi kama nani. Wewe ndio mwenyewe unajenga kama nani? Wewe ndio mjenzi ama wewe ni nani haswa? Hiyo ndio tuweze kuchuja wale ambao wanachukua ardhi za watu wengine na wanaweza jenga nyumba zao kwa ardhi ambazo sizo zao. So hizo ndio vitu nne za maana. Ndio. Well, hebu sasa Bwana Macharia, hebu sasa tuelekeze labda kwa yule mtu ambaye sasa ameanza safari ya ujenzi. Labda kuna ofisi ambazo tena ni posa kuweza kupata zile documents, hadi ashapata kupata hizo documents zingine na kujua ardhi iko halali. Sijinasikia akisema sivyo land search, sijui mambo kama hayo. Unaweza labda kutupigisha hatua moja, hatua mbili? Asanti. Unapopata cheti miliki cha ardhi, wale control boards kama Kiambu County, Nairobi County, wako na ile department ya kuchuja zile michoro, kuchuja nyumba ama developments ambazo zina mtu ambaye ananuia kujenga. So kuna zile vitu ambazo wanaangalia haswa ni nani anayejenga, unajenga wapi, na pale ambapo unajenga umefuata sheria, kwa sababu kuna vitu ambazo tunaita zoning ama demarcation. Kuna mahali ambapo kuna nyumba za watu kuishi, kuna mahali ambapo utapata pametengwa kwa factories kujengwa, mahali fulani pametengwa kwa viwanja za michezo, shule. So ukipata local authorities wana hiyo mpangilio, so wataweza kuangalia
unanuia kujenga nini. Na hiyo ambayo unanuia kujenga iko pale ambapo inafaa kuwa. Kwa sababu uwezi jenga hoteli katikati ya kiwanja ambayo ni factories ama kiwanja ambayo imetengwa kwa residential properties. So hiyo ni kitu moja ambayo wataangalia. Pale ndani pia watataka kujua ule ambaye amechora, amehitimu, ana ujuzi. Pia zaidi ya hiyo watataka kujua anayejenga, yani contractor, amehitimisha kiwango gani ya ujenzi. Ni class A contractor ama ni class B. Tunaita kwa kimombo NCA 1 up to NCA 8. Kuna zile vitengo kulingana na ujuzi wako. So hizo vitu zote wataangalia. Ndiyo baadaye wakupatie cheti, yani construction permit, ya kukuruhusu kuanza kujenga. Yes. Wow, asante. Alafu unapata kwamba kuna wale clients wengine ambao labda hawajajua labda mambo na map, hawajajua watatoa wapi mbunifu ujenzi, ila atamwelekeza mchoree, nyumba mwelekeze. Sijui utatueleza vipi kuhusiana na ubunifu ujenzi. Asante. Kuhusu wajenzi ambao wana ile taaluma ya kubuni vitu katika ujenzi, kuna namna kadhaa ya kuweza kupatana na wao. Na nilisema moja yao ni kuenda kwa mtandao pale AAK, Architectural Association of Kenya, wana orodha ya wabunifu wajenzi, yani architects, ambao unaweza chagua moja wao kutoka hiyo orodha. Wale ni wale wako na cheti, wamepatiwa cheti cha kuweza kufanya hiyo kazi. Zaidi ya hapo, unapotembea, nyumba zote zinafaa ziwe, ambazo zinajengwa, zinafaa ziwe na jina ya ule mbunifu mjenzi, architect, engineer, quantity surveyor. Wameandikwa pale na tunaita ile PO box address. Lazima pia iwe pale. So unaweza tafuta ile anwani na uweze kuwasiliana na wao. Ya tatu, sana sana hii kazi yetu, unapofanya kazi moja, majirani wako wanaweza watailiona lile jengo ambalo umeweza kusimamia ama umeweza kuchora, na kutoka ile nitahitaji ile kuongea, kujuliana hali na watu, wataweza kuambia ni mtu fulani ambaye aliweza kunipatia hii drawing ama aliweza kunichorea, na hii ndio namba yake ya simu, mnaweza wasiliana na yeye. Lakini hakuna njia moja ambayo unaweza sema hii ndio njia maalum ya kutafuta architect. Yes. Wow, asante. Na alafu labda kwa mtu ambaye anataka kujenga, anataka kuanza ujenzi, ni mambo gani ambayo anastahili kuzingatia sana? Na ni wakati gani mzuri wa kuanza kujenga? Ni wakati kuna nyesha, wakati kumekauka? Hebu tupe mwelekeo, Bwana Mashari. Unapotarajia ati utaweza kujenga, ni vyema uangalie nyakati fulani. Kuna nyakati zingine kama wakati wa kiangazi ambapo hakuna mvua, hiyo utaweza kufanya kazi mzuri sana bila kazi kusimama kwa sababu ya mvua. Lakini utapata ukiwa pahali ambapo pengine kuna kiangazi mingi sana, tena ile hali ya hewa inaweza dhuru wafanyikazi wasiweze kutoa ile best product. Yeah? So sana sana tunasema anza kujenga wakati ambapo hakuna mvua, kwa sababu jengo lolote lazima tuweze kufanya ile excavation, ndio tutoe mchanga, ndio tufanye foundation. Sa ndani ya foundation hautaki maji ama zile foundation ziloe maji. Yeah? So wakati ambapo kuna kiangazi ni wakati mwafaka wa kuweza kujenga. Lakini pia kukinyesha, kwa sababu mvua ni mambo ya Mungu. Hauwezi sema utangojea wakati ambapo hakuna mvua.
Yeah. So kuna zile vitu ambazo unaweza fanya kuhakikisha jengo wako ama jengo lako haina madhara, haliharibiwi na hali ya hewa. Unapoanza na hiyo foundation, utapata ni vizuri kuweza kuenda kwa wasimamizi wa mijengo katika local authorities. Katika kila level unafaa walete kwa site. No. Ndio waweze kupitisha hiyo kazi ambayo imefanywa vizuri na kwa ile tunaita zile specifications. Yeah, umemeet specifications na quality standards ziko juu. So wale ni watu wa local government utaweza kuwaalika. Pia lazima uwe na engineer ambaye atakuelezea mengi kuhusu vile utafunga chuma, vile utatumia kokoto ndio nyumba yako iwe strong. Alafu mwishowe lazima uwe na kama hii nyumba unaona tumemaliza sample unit. Unamaliza nyumba moja ndio uweze kujiuliza hivi ndivyo nataka nyumba zangu zote ziwe. Na ndio uweze kufanya ile budgeting. Utajua hiyo nyumba moja imenigharimu kiasi ngapi. So nikipiga mara 50 itanigharimu kiasi kipi. Kweli kabisa. Yes. Na labda tukiangazia mambo na pesa. Kwa sababu unapata kwamba kuna watu ambao wanaanza kujenga, hawajatoka foundation, pesa zinawapotea, hawajui watafanya nini. Labda kuna mtazamaji kule nje. Anauliza, yeye anashangaa kila siku anaona Nairobi nyumba zinapanda kupanda yake bado hajatoka pale chini. Sijui utamueleza vipi ama utatugaidi vipi kuhusiana na mambo na pesa. Kwa sababu napata kwamba watu wengi wanalemewa sana. Sijui tujipange vipi. Unapoanza jambo lolote lazima uwe na mpangilio. Lazima uwe na watu ambao unaweza enda kwao uombe mawaidha. Kwa mjengo ni vyema sana kuenda kwa wale ambao wamemaliza mijengo yao na kuwaomba mawaidha, waweze kukuelezea changamoto walipata wapi, usaidizi walipata wapi, ndio uweze kujipanga we mwenyewe vile utajenga. Zaidi hapo lazima uweze kuengage professionals. Kwa sababu professionals, wale ambao wamehitimu katika ujenzi, wataweza kukuelezea haya mambo yote kuhusu mjengo kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kukutabiria ni pesa ngapi ambayo utaweza kutafuta ama kuweza kuwa nayo ndio uweze kuanza kujenga. Zaidi hapo wataweza kukueleza ni mbinu gani ambazo unaweza tumia ndio lile jengo ulikuwa unatarajia kujenga pengine orofa tatu. Yeah. Ni vipi unaweza pata mpangilio ambapo hiyo nyumba unaweza ikamilisha in phases. Ujenge pengine pande moja, watu waweze kutumia hilo pande, alafu uende kwa phase 2, alafu uende kwa phase 3. Na tumeona sana, utapata watu wengi wanapojenga nyumba ya gorofa, utaona wamejenga, wamefikisha gorofa ya tatu na imekwama. Yeah. Unapoongea na mtaalamu, ataweza kukupangia lile nyumba, afadhali ujenge eneo ndogo, ukamilishe, hiyo ikurudishie mapato na ndio uweze kuanza ingine. Unapojenga nyumba moja kubwa mrefu, utafika pahali ambapo utalemewa. So kuwa na professionals ni very important. Wow, asante. Na labda kabla ya kuchukua ama kwenda mapumziko, ni makosa gani sana sana wale ambao wanajengewa? Ni makosa gani? Hata mimi nijiingize hapo. Ni makosa gani ambao tunafanya sana sana kulingana na wewe? Juzi ama jana niliona kuna orofa iliporomoka. Pande ya western. Shida mingi ambazo tunapata ni kwamba la kwanza wale ambao wanakujengea yani contractors
kwanza hawajahitimu. Yeah? Zaidi ya hiyo pengine hawana tools na equipment za kutosha. Ya tatu pia hata mwenye nyumba anaweza fika mahali alikuwa anafikiria ama ananuia kujenga orofa mbili, afike mahali aseme sasa nataka ikue na orofa ya tatu. Yeah. Ya nne ni kuwa bila ile professional advice. Yeah. Utapata utajenga nyumba ambayo haina chuma mwafaka, haina kokoto ambayo itaweza kushikilia ile nyumba, haina ile specification ama standard ambayo inafaa. Alafu kunapokuwa na kunanyesha ama kunakuwa na upepo mkali, unapata ile nyumba haistahimili zile madhara za hewa. So hizo vitu nne ndizo tunaona ni changamoto zaidi. Ya tano utapata kwa sababu ya ile tunaita, na pole kusema hivi, ulafi. Tamaa. Unapojenga unataka kupunguza zile ingredients za kujenga. Engineer amekuambia ratio ambayo unafaa kutumia ama mchanganyiko wa kokoto na mchanga na simiti ni sampuli A. Lakini wewe unafanya hesabu unasema hapana, nitataka yangu ikue kidogo kadri kidogo, upunguze simiti. Unapofanya hivyo unapata ile jengo haina ile strength, ile nguvu ambayo ilikuwa inafaa, na unapata nyumba baadaye zinaporomoka. So vitu ambazo zina affect ujenzi ni mingi, lakini hizo ni chache wa zile nimepitia. Naam, nashukuru sana. Yes. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba ni kwenye kipindi cha Darubini ya Ujenzi, tuko na mtaalamu anaitwa Bwana Anthony Macharia. Usiende mbali, tunarejea baada ya mapumziko mafupi. Na mpenzi mtazamaji, niko katika orofa ya nane ya jengo hili ambalo linaendelea kutengenezwa, na ni katika awamu ya pili ya kwenye kipindi cha Darubini ya Ujenzi. Kumbuka kwamba ni siku kubwa sana ambayo tumeweza kuja hapa ili kuweza kukuandalia mambo mengi tu kuhusiana na kipindi cha Darubini ya Ujenzi. Na mtaalamu wangu angali yuko hapa pamoja nasi ni Bwana Macharia. Na bila kupoteza wakati wote, naam, Bwana Macharia, hapo awali ulikuwa unanielezea kuhusiana na vile ambavyo mtu anastahili kujipanga kuhusiana na pesa. Kuna watu ambao wanashangaa sana, sijui watoe pesa wapi. Hebu kidogo tu turejeshe tu nyuma hatua moja, utueleze toa wapi pesa za ujenzi. Asante Bwana Wairua. Watu toa pesa different places. Wengi huwa ni zile savings. Unafanya kazi, umeweza kuwa ukisave pesa mahali. Wengi kuja kwa vikundi, zile tunaita chama. Wanachanga pesa, wanasema tuna maono fulani, twende tujenge nyumba ambazo tutakodesha ama tutauza. Wengine ni inheritance uliwachiwa na babako ama mamako. Naam. Na una zile hela ambazo unaweza kutumia kwa ujenzi. Kunao pia ambao wanaenda wanaomba pesa kutoka banks ama lending institutions ambao wanawafadhili katika mradi wote wa ujenzi. So pesa zinapatikana, wengine wana biashara, kwa zile mapato ambazo wanapata kutoka kwa biashara zao wanaweka kando na wanaweza kutumia kwa ujenzi. Wow. In short, Bwana Macharia, unasema kwamba jumba kama hili la orofa nane, mtu akijipanga vizuri anaweza kutengeneza. Ndiyo. Yeah, unapopata wale professionals ambao watakupatia mawaidha, unapo include wafadhili, banks, ukianza kazi yako watakufadhili. Ndiyo, inawezekana. Wow, naam, asante sana. Labda kwa mtu ambaye angependa kutengeneza jumba kama hili la maybe nyumba za rentals ama zile ambazo ni za commercials, sijui ni mambo yapi sana sana wewe kama mtaalamu ungependa aweze kuyaangazia?
Unapojenga jumba lolote, kitu cha kwanza ni kujiuliza target yako ni nini. Target yako ni nani na ni nini. Ya pili ni kuangalia eneo. Kwa kimombo tunaita location. Ile plot yako iko kwa location gani? Unaweza kuwa na kiwanja katikati wa town, kama ndani ya town. Ukiwa na kiwanja katikati ya town, unaweza weka nyumba yako ya kuishi. Naam. What do you call them? Hizi agreements ama vile serikali imepanga utumizi wa ardhi, yani land use, ita kufunga kidogo, hauwezi jenga nyumba yako binafsi katikati ya town. So utapata eneo ambayo unapopata shamba lako, is important kujua utafanya nini. Eneo kama hii unapoangalia, pande ile kuna nyumba fupi, residential, tunaziita single dwelling, ni familia moja. Naam. Unapoangalia eneo hii ni flats. Aha. So hii imetengwa multiple dwelling, ambapo utapata ploti moja iko na zaidi ya familia moja. Naam. Na hii ni mpangilio ya nini, ya local authority ama county government. Wametenga eneo ile, wametenga eneo lile, alafu eneo ile ni mashamba. Naam. Na ndio unaona hakuna mijengo, ni miti. Kweli. Ya? So kuna ile mpangilio. Mm-hmm. Umeoniuliza kuhusu utaangazia nini. Yes. Apart from hiyo ambayo tumeita land use, nini inafaa ijengwe mahali fulani, pia utaangalia mambo kama udongo, access, kuna barabara, kuna hospitali, kuna mashule. Kwa sababu hapo watu wanapokuja kuishi hapa, kuna zile vitu ambazo wanafanya maishani. Hauwezi kuja hapa ukue island. Yeah? So utapata, utahitaji kuwa na shule, utahitaji kuwa na hospitali. So unapopata uko na amenities ama hizo vitu za kukimu maisha zimekukaribia, unapata watu ambao wanataka nyumba za kukodesha ni wengi. Kweli. Watu pia uangalia ni nini, tunaziita commercial activities ambazo zinafanyika kwa hiyo eneo. Yeah? Utapata eneo ya Ruiru kuna mashamba mingi ya kahawa. So utapata watu wengi wanafanya kazi kwa hizi shamba, utapata industries. Yeah? So watu wanataka kukaa karibu na pale watapoenda kuenda kufanya kazi. Utapata pia, kwa sababu kuko na highway, Thika highway, mtu atasema Nairobi nyumba ni ghali, nikitoka nje ya Nairobi nifike pande ya Ruiru, lakini barabara ni nzuri, nitaweza kutoka hapa na dakika 20 nimefika kazini. Naam. So hizo ni vitu ambazo watu huangazia wanapofikiria ni nini ambayo watajenga. Wow, asante. Kwa mara nyingi tumepata kwamba labda mtu amenunua ardhi ama umenunua mahali ambapo unataka kutengeneza ploti, unataka kutengeneza nyumba, alafu kisha baadaye tunasikia nyumba uzito wote labda umesink pale kwenye ardhi. Sijui ili kuweza kuepuka shida kama hiyo, tunastahili kufanya nini? Biblia inasema kipengee moja kuwa ule jamaa alikuwa mwerevu, alijenga nyumba yake juu ya mwamba, yani on the rock. Ule mwingine ambaye hakuwa mwerevu aliweka kwa mchanga. Naam. Same thing. Kwa ujenzi wote, nyumba yako lazima iwekwe juu ya mwamba, kitu foundation ambayo ni strong. Yeah? Unapopata mahali ambapo kuko na kitu tunaita black cotton. Yes. Ile ni mchanga ambayo inaloa maji. Ile maji kukinyesha haipati nafasi ya kuingia kwa ardhi na kuingia huko chini ya ardhi. So kunakuwa waterlogged. So ukipata wakati wa mvua, unapo hata kanyanga hiyo matope, unaona hata wewe mwenyewe ni kama una sink. So unapowekelea jumba, na nyumba ni kitu ambayo ina uzito mingi. Ya, tani mingi. Usipochimba mpaka ufike kwa mawe ama firm foundation, utapata hiyo nyumba unapoendelea kuongeza uzito, ita settle. Hatuongei kuhusu sinking, tunaongea kuhusu settling. Mpaka iende ipate mahali ambapo imejishikilia vizuri. Shida ni kwamba inapofanya hiyo settling,
inaweza settle unevenly, pande moja iwe juu, pande moja iwe chini, na hapo ndio unapata zile vitu tunaita cracks na nyumba sasa inaanza kubomoka. Wow, na ungetushauri vipi labda? Nchi ya Kenya imebarikiwa na kuwa na michanga ama ardhi tofauti. Kuna mahali ambapo utapata mchanga, red soil. Yeah. Sana sana kwa highlands utapata red soil. Unapoenda hii eastern utapata a lot of sand soil. Unapoenda ukienda pande ya Mombasa utapata a lot of limestone. Unapoenda pande ya pande ya milimani utaanza kupata mawe ngumu. So teknolojia zipo tofauti kwa kila aina ya mchanga. Unapopata hauwezi fikia kwa mawe, kuna teknolojia ambayo tunaita pile. Pile ni kuweka shimo mpaka chini, ndio ifike kwa foundation. Unapopata mahali ambapo kuko na mawe, hatutumii pile foundation, tunatumia pengine strip foundation. Kuna zile foundations, types of foundations, na ndio nilianza na kusema ni very important ku engage professional, kwa sababu structural engineer, civil structural engineer ataweza kuku advise on what type of a foundation ambayo ni mzuri ama ni mwafaka kwa different types of soils ama different types of land ama plots. Zaidi hapo ataweza kukuambia after foundation nyumba yako ndio upunguze uzito, utafanya nini? Jengo kama hii tumetumia teknolojia mpya ambayo ni EPS technology, ambayo hii slab ambayo unaona hapa juu haina ile uzito mingi kwa sababu tunatumia expanded polystyrene system inaitwa EPS, ndio tumetumia hapa kwa hii slab. Inapunguza uzito wa jengo, hence pia chuma ambayo unatumia kwa columns nayo inakuwa inapungua kidogo kwa sababu lile jengo sio mzito sana. So kutumia professionals ni very important, ndio uweze kujua ni wapi utajenga, utajenga vipi na nyumba yako itasimama vipi. Naam, asante sana. Serikali imekuwa kwenye mstari wa mbele kueleza watu kuhusiana na ile affordable housing. Sijui kama mtaalamu wewe, wakati ambapo unapojenga nyumba, sijui unaangazia hili? Ndiyo, ni la maana sana kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anaweza pata nyumba. It is very important. Tunaita kwa kimombo a basic need. So sisi kama wabunifu wa Gen Z, hiyo ni kitu very important and close to our hearts, kwa sababu lazima kila mtu aweze kuwa anaweza pata makao. So tuna adopt different technologies ndio tupunguze ile gharama ya kujenga nyumba. Na ndio kama vile nimeangazia teknolojia kama hii ya EPS inapunguza uzito wa nyumba, hence inafanya nyumba ikue slightly cheaper na more affordable. Ya pili ni kutumia materials ambazo ni locally available. Ukipata kama hapa hii ni mawe, sana sana huku pande ya Kiambu tunaita mawe ya Ndarugo. Ya, kwa sababu imechimbwa hapa karibu. So hii ni local material. So pia inapunguza gharama ya kujenga nyumba. Kama hii mawe tungekuwa tunaitoa pande ya Mombasa, utapata ile nyumba nayo kwa sababu ya kugaramia transportation, nayo expense ama cost ya hiyo nyumba itakuwa juu. So kwa affordable housing lazima tuangazie vitu kadhaa. Moja hapo ya solutions za affordable housing ni kama hili jengo. Hili jengo lina orofa 7-8 na unapata familia karibu 50 families can live on this one plot. Yeah, that also brings down cost ya nyumba moja kwa sababu ile plot
kama ilikuwa bei fulani, mm-hmm. unapata wale watu familia 50 wamegaramia ile cost. Naam. So unapata unit cost ya unit inapungua. Mm-hmm. Na inapopungua unapata watu wengi wataweza kuona kwamba ni affordable kwao na wanaweza pata rental units ama wanunue pia. Mm-hmm. Alafu ya mwisho ni change of mindset. Yes. Utapata wengi wetu tunaegemea pande ya Nairobi, mm-hmm. na kukaa karibu na town. Yeah. Lakini tunapoondoka nje ya Nairobi, mm. tunapata napo ardhi ni kubwa, mm-hmm. Eneo nayo ni kubwa, mm-hmm. Bei ya mashamba nayo iko chini kidogo. So unapata one other solution ya affordable housing ni local governments waweze kuingia kwa hii production ama facilitation ya housing, isikue tu ni jambo ambalo central government inafanya. Local governments wanaweza kufanya. Pia wapunguze pia ada ambazo zinalipishwa katika ujenzi. Naam. Kuna zile fees ambazo kama wajenzi wanafaa kulipa. Zinapopungua, zinafanya nyumba ziwe kadri in terms of cost, na mtu yote anaweza afford nyumba. Naam. Yes. Asante sana. Mm-hmm. Na tukimalizia, Bwana Mashara, ningependa labda uweze kuwashauri. Kuna watu ambao wangependa sana kujiingiza na mambo na ujenzi. Wangependa sana kuwa wajenzi, wangependa sana kujiingiza katika huo naita sanaa. Mm-hmm. Sijui ushauri wako ni upi kwa yule ambaye anataka kujengewa, mm-hmm. na yule ambaye labda angependa kujihusisha, mm-hmm. na mambo na ujenzi. Mswahili alisema kutembea kwingi unaona mengi. So kitu ya muhimu kwanza ni kuwa na akili ambayo imefunguka ama ambayo inataka kupokea maono mpya ama tofauti. Mm-hmm. So ninge wa advice watu ambao wanataka kujenga watembee kwanza, waone nini technologies ambazo zinatumika. No. Aina ya nyumba. Yeah. Design tofauti, yeah. Ndio waweze kuchagua kati ya zile ambazo wanaona ama zile ambazo wametembelea ni ipi ambayo itaweza kutatua shida zao. Wanapotembea na wanapoelemika, ndio wataweza kuketi chini na mchoraji, architect ama engineer, alafu ataweza kuwapatia ile advice ya kuunganisha viungo tofauti za ujenzi, ndio nyumba lile liweze kuwa nyumba ambayo litasaidia mwenyewe. Naam. Na watu ambao wataishi kwa zile nyumba. Kwa vijana ninawaambia tuendelee kutia makali ama kusharpen skills zetu. Mm-hmm. Yeah? Nilipoanza mambo ya ujenzi, mimi nilianza kama mtu wa mkono. Mtu wa mkono ni nani? Mtu ambaye anabeba mawe. Yes. Mtu ambaye anabeba miti na chuma. Ya, na unapozingirwa na watu ambao wako kwa ujenzi, mm-hmm. ni nadra sana kupata unakosa kusoma kitu ama unakosa kitu la busara ambalo litakusaidia. Mm-hmm. So tusikue na ile roho ya kuvunjika moyo ati kwa sababu tumeanza pale chini. Hapana. Mm-hmm. Mm-hmm. Wow. Hata mimi nilianza pale chini. No. Ya, na ndio unakuwa unafika mahali ambapo unajiuliza, sasa ninaelewa kuhusu mawe na kuelewa kuhusu chuma, ni wapi naweza enda pengine chuo kikuu ama college, niongeze ile maarifa. Yeah, ndio niweze kupata sasa cheti, mm-hmm. ama certificate ya hilo jambo ambalo nilianza kama jambo ambalo ni la chini sana. Naam. Yes. Wow, asante sana. Mm-hmm. Labda utueleze nini ambacho kinakuvutia sana, kinakupatia motisha, kinakupatia morale, mm-hmm. uweze kuendelea na hii kazi. Mm-hmm. Na labda nikuulize tu, ni nyumba gani labda refu sana, mm-hmm. ambao labda uliweza kuchangia ukakuwa hapo, mm-hmm. labda kiweza kupandishwa ya orofa, mm-hmm. nyingi mpaka kule juu? Kitu ambacho kinanitia roho ama kunipatia ile encouragement ni kuwa mnapatana na mtu ambaye hana ile knowledge ya ujenzi. Anataka nyumba fulani, yeye anafikira ama maono ambayo
wewe unaichukua na unaweza chora na kuunda nyumba na kumalizia na kujenga. Mm-hmm. Unapojenga, zile hisia za mwenye nyumba ndizo zinanitia moyo. No. Kwa sababu mwenye nyumba anapokuambia, ah, naam, this is the idea that I had. Mm-hmm. Yeah? Ama umenipatia kile ambacho nilikuwa nacho kwa akili. Mm-hmm. Yeye hakuwa anakiona. Uh-huh. Lakini wewe kama architect, umeweza kuiona na umeweza kuijenga mpaka unailete mpaka watu wanaingia wanakuishi. Naam. Ya pili pia watu wanapoishi kwa mandhari ama kwa condition mzuri. Mm. Yeah, hygienic conditions, unapata pia maradhi inapungua. Unapo engage professionals, unapata zile nyumba zina hewa ya kutosha. Madirisha ni kubwa. Mm. Hakuna usongamano wa watu. Unapata hata kimaisha watu wanakuwa healthier. Na unapojenga vitu hizi, nyumba ambazo tunajenga zina affect binadamu directly. Yeah? Lile nyumba kama linagiza kila wakati, utakuwa na shida ya macho. Ile nyumba kama ina baridi, utapata kila wakati unaenda hospitali. Lakini unapo engage professional, ataweza kukupatia muundo ambayo itafanya binadamu anafurahia ama anafurahia kuishi kwa ile nyumba. Mm-hmm. Kati ya zile nyumba nimeweza kuhusishwa nazo na kujenga, ninaomba Mungu niweze kujenga zingine mrefu. Naam. Lakini hili hapa ambalo ni orofa ya saba, ndio nasema saizi ndio mrefu zaidi. Mm-hmm. Kati ya nyumba za kuishi. Naam. Lakini kati ya nyumba za maofisi, mm-hmm, kuna nyumba kadhaa ambazo tumeweza kuhusiana na engineers na architects wengine kufanya ile mchoro na kuweza kudesign na kujenga. Naam. Sitataja ni nyumba zipi. Mm-hmm. Lakini nimechora kadhaa na tumeweza kujenga kadhaa. Wow, Bwana Masharia. Mambo na ujenzi. Mm-hmm. Sijui unaweza kutuambia labda ni takribani miaka ngapi sasa tangu ulipoanza kujihusisha na mambo na ujenzi? Mambo na ujenzi, mm-hmm, nilianza kutoka high school. High school, uh-huh, nilihitimu KCSE, mm-hmm, 1997. Mm-hmm. So hapo ndio nilianza mambo ya ujenzi. Mm-hmm. Nilipokuwa na hizo miezi kadhaa kabla uende chuo kikuu, mm-hmm, nilijipata nikitafuta kazi. Mm-hmm. Badala ya kukaa nyumbani. Oh. Naenda kwa mijengo. Uh-huh. Unaomba kibarua. Naam. Sijui wazazi walikupiga jeki kukusaidia, kwa unapata sometimes mzazi akijua, mm-hmm, mtoto wake anafanya hii kazi, mm-hmm, anamsupport. Mm-hmm. Sijui wazazi wako were they supportive? Wazazi wangu walikuwa very supportive. Kwa sababu nakumbuka, nilipoenda kwa mjengo na ninafunga zile chuma na kubeba ile mawe. Baadaye ndio babangu walipata ile ari ya kutaka kujenga nyumba yake. Na akaniambia sitafuti foreman. Wewe ndio utasimamia. So nikapata first hand training pale kwa ile, mm-hmm, ile jengo, na ikakuwa motisha na confidence, mm-hmm, kwangu kuweza kuendelea na hii kazi ya ujenzi na ubunifu katika, mm-hmm, ujenzi. Naam, mpenzi mtazamaji, bila shaka ni kwenye kipindi cha Darubini ya Ujenzi. Anaitwa Bwana Anthony Macharia, ametupambia leo na kusema kweli ameweza kutupa mambo mengi tu sana. Kumbuka kwamba ni kwenye tu kipindi cha Darubini ya Ujenzi ambapo unaweza kupata mambo haya yote. Hadi wakati mwingine ndani ya Mwangaza TV, mimi ni Francis Werura.